Na wasalimu katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hakuumbwa, ambaye hagawanyiki. Ni Roho wa kwanza mtakatifu kuwepo, na uwepo wake ndio uliosababisha yote mazuri kuwepo. Natangaza mazuri na kemea mabaya kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni nuru, ni mfalme wa nuru katika matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa mchungaji David Joya, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Karibu katika ibada yetu ya siku ya leo. Nataka tuingie katika mahubiri ili tusikie vile Roho Mtakatifu wa Bwana anataka kunena nasi. Mimi ananitumia tu kama chombo, sababu sio mimi naongea nawe, bali ni Roho Mtakatifu anayeongea na wewe kupitia kwangu. Karibu nayo mahubiri yetu ya siku ya leo. Tunaongea kuhusu umetamani kurudi Misri, jihadhari usikataliwe na Mungu. Na kuongeleza leo mwana Israeli wa leo, na leo naongeleza mtu yeyote yule ameitanishwa na Mungu. Siongelezi watu wa dunia wale wamekataa kuitanishwa na Mungu. Siongelezi Wafilisti wala Wakanani, bali hata wao na waongeleza kama watakubali kuitanishwa na Mungu, na kama watakubali kuwa wana wa Israeli siku ya leo. Waisraeli wa leo ni Wakristo wale wamemkubali Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yao. Hao ndio Waisraeli wa siku ya leo. Hao ndio wateule wa Mungu, na hao ndio Mungu huita watu wake. Nao ndio naongeleza siku ya leo, ili wasikie vile Mungu anavyotaka kuongea nao. Nao wametolewa Misri, sababu kama umeokoka, wewe ndio umetolewa Misri, na umetolewa kwenye utumwa wa Shetani, kwenye ulikuwa unatumikishwa ukifanyishwa kazi gumu yenye haikuwa na malipo. Na sasa kama umetolewa Misri, mbona utamani kurudi Misri? Na ukitamani kurudi Misri, Mungu atakukataa. Ndio maana nikakuambia umetamani kurudi Misri, jihadhari usikataliwe na Mungu. Tutasoma katika mafundisho yetu ya leo, yanatoka katika Kutoka 14:26 mpaka 35. Mahubiri yetu ya siku ya leo yanatoka Kutoka au Exodus 14:26 mpaka 35. Lakini kabla tufike hapo, tutasoma Kutoka tu hiyo 14:1 mpaka 4 ili tuelewe tunaongea kuhusu nini. Mahubiri yetu yanatoka Kutoka katika kitabu cha Hesabu, samahani, sio Kutoka, Numbers. Hesabu 14:26 mpaka 35. Lakini kabla tuingie kwenye mahubiri yetu, pale mahubiri yetu yanatoka, kwanza tutasoma hiyo Hesabu 14:1 mpaka 4 ili tuelewe tunahubiri kuhusu nini. Na tutasoma Hesabu 14:1 mpaka 4. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakaambiana, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wana wa Israeli. Wakati walikaribia katika ile nchi ya ahadi, Musa alituma wapelelezi 12 ili waende wakaipeleleze nchi, na waje waletee watu habari jema ya vile ile nchi yenye Mungu amewaahidia vile iko mzuri. Lakini walipoenda
wapelelezi 10 walikuja na habari mbaya, lakini wapelelezi 2 wakakuja na habari mzuri, nao ni Yoshua mwana wa Nuni na Caleb mwana wa Jefune. Hao wengine wote 10 wakavuja watu moyo na kuwaambia vile hiyo nchi iko na watu wako na mili kubwa, wanakaa majitu, na wakaambia tukienda huko kweli hao watu watatumaliza na hatutaweza kuwashinda nguvu. Wakasahau yale mambo walikuwa wametendewa na Mungu, wakasahau nguvu ya Mungu, wakasahau Mungu alikuwa anawapea chakula yenye ilikuwa inatoka mbinguni kila siku kwa hiyo miaka 40. Wakasahau vile Mungu alimwangamiza Firauni na jeshi lake, wakasahau vile Mungu aligawanyisha bahari ya Shamu na ikawa nchi kavu, wakapitia huko kama barabara. Wakasahau vile Mungu hata aliwatolea maji kutoka kwa mwamba likatoa maji, mambo ambayo haijawahi onekana. Wakasahau vile Mungu hata wakati waliumwa na nyoka vile Mungu aliwaponya. Wakasahau na hiyo matendo yote ya Mungu, nao wakaanza kunungunikia Haruni na Musa. Wakasahau ni Mungu amewatoa Misri, wakaona kama ni Haruni na Musa walipanga hiyo yote. Wakasahau hata vile huko nchi ya Misri yale maajabu Mungu alitenda wakiona na macho yao, na wakaanza kunungunika wakiambiana Mungu aliwatoa Misri akuje afanye wawe mateka katika nchi ya Kanani. Wakasahau hata ile kazi walikuwa wanafanyishwa gumu na Firauni. Wakasahau hata vile walimulilia Mungu wakati mateso yalizidi huko nchi ya Misri, nao wakawa watu kama watu walio hata katika hii kizazi wenye husahau haraka sana matendo yale Mungu amewatendea. Wakiona kasida kidogo kidogo tu wanasahau yale Mungu amewatendea, wanasahau yale Mungu amewasidania, nao wanaona hiyo kasida kadogo wanaanza kumunungunikia Mungu. Wengine hata wameokoka, kasida kidogo tu imewakuta, wanaona kama wale hawajaokoka ndio wanaishi maisha mazuri, nao wanatamani kuishi kama wale watu hawajaokoka. Sababu kutamani kurudi Misri ni kutamani maisha ya wale watu hawamwamini Mungu, kutamani maisha ya wale watu hawamjui Mungu. Unaona afadhali wao, unasahau na yale Mungu amekutendea, unasahau na yale Mungu amekusidania kutoka kwake, nawe unaanza kumunungunikia Mungu, unaanza kutamani maisha ya dunia na ya ulimwengu yenye humkasirisha Mungu. Nawe ukianza kuitamani, hata kabla uyatende, jihadhari usikataliwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaingia katika pale mafundisho ama mahubiri yetu yanatoka, na ni hiyo Kutoka 14 kuanzia 26 mpaka 35, na nitasoma. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, je, nichukuane na mkutano mwovu huu uninungunikiao hata lini? Nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli wakininungunikia. Waambieni, kama ni sivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyo nena masikioni kwangu, ndivyo nitakavyo wafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walionung'unika. Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndio nitakao waleta na kuwatia ndani, nao watajua nchi ninyi mlioikataa. Lakini katika habari zenu, mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watauchukua mzigo wa uasherati wenu, hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani. Kwa hesabu ya hizo siku
ipeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku huhesabiwa mwaka, mtayachukua maovu yenu, ndiyo miaka 40, nanyi mtakujua kufarikana kwangu. Mimi Bwana nimekwisha nena, hakika yangu ndilo nitakalo utenda mkutano mwovu huu wote. Waliokusanyika juu yangu wataangamia katika nyika hii, nako ndiko watakako kuva. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu akakasirika wakati walimnungunikia, wakatamani kurudi katika nchi ya Misri, nao wakatamani mambo maovu yenye ilikuwa yanafanywa katika nchi ya Misri. Hiyo ni kutamani paka miungu ya hii Misri, ya wana wa Misri, miungu ya kuchongwa, miungu ya Baali, miungu ambayo imetengenezwa na mikono ya mwanadamu. Wakasahau na yule Mungu aishie milele, mwenye wanaona nguvu yake na mwenye wanaona akiwatendea makuu wakiona kwa macho yao. Naye Mungu akakasirika na akasema wote, hakuna hata mmoja ataingia katika ile nchi ya ahadi yenye aliapa, na akainua mkono wake na akaapia Abrahamu, akamwambia utakuwa urithi wa uzao wake. Nao hawa ni wana wa Israeli wenye Mungu amewateua na kuwapea nchi mzuri sana ya Wakanani, akitoa wale watu walikuwa hawamwamini na kumuogopa Wakanani awanyang'anye ile nchi, nayo awapee wana wa Israeli. Nao wakakataa kumwamini Mungu, nao wakakataa kuona nguvu za Mungu, nao wakaona tu kusikia habari bovu zenye waliletewa na wale watu 10 wenye walienda kuipeleleza nchi. Na badala wajue Mungu ndiye mwenye nguvu yote, wakumbuke yale matendo ametenda, wajue hata kama kuna watu wanatosana na majitu, atawawe na nguvu namna gani, Mungu mwenye amewasidania kwa huo muda wote ako na uwezo wa kuwasidania hata kwa hao watu wanaitwa majitu. Nao wakamnungunikia Musa na Haruni, wakimnungunikia Musa na Haruni wakidhani Musa wananungunikia, kumbe walikuwa wanamnungunikia Mungu. Na wewe je, leo ni wewe mwana wa Israeli wa siku ya leo, wewe ni wewe umemwamini Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, ni shida gani ama ni maneno gani umeyasikia kutoka kwa watu wengine, nao wakakuvuja moyo, ukaona kama hii safari ya wokovu ni kazi bure, nawe ukatamani yale maisha ulikuwa unaishi wakati hukuwa umeokoka, nawe ukatamani yale maisha wengine wanaishi wale hawajaokoka, ukaona kama njia hii ya msalaba ama wokovu ni kazi ya bure ama ni wakati wako ulipoteza, nawe ukaanza kutamani kurudi ile maisha ulikuwa unaishi ya bereni, maisha ambayo haikuwa ya kumuogopa Mungu, nawe ukaona kama wakati huo ndio ulikuwa unaishi maisha mazuri. Wewe umetamani kurudi Misri na umemnungunikia Mungu na umekosa kuona ama kumwamini Mungu na kuona yeye ni muweza wa yote. Mungu atakasirika na wewe kama vile alikasirika na wana wa Israeli na wale wanaume 10 wenye walileta habari mbovu. Biblia inasemaga hao wanaume walikufia hapo mbele ya Bwana siku ile ile, waliaga hapo hapo watu wakiona na macho. Lakini hawa watu wengine hawakukufa pamoja, lakini kwa miaka 40 wote walikuwa wameisha. Na hao wakafanya safari ya kufika Misri iwe ndefu zaidi, japokuwa haikuwa ndefu hivyo, Mungu akairefusha. Safari ya kufika nchi ya Kanani ikawa ndefu zaidi, ili wote wafie huko jangwani, wasiingie katika ile nchi ya ahadi. Na wewe mwenye umetamani kurudi Misri, waweza kuwa umeokoka na utamani kurudi Misri. Ukitamani kurudi Misri, huyo ni kumkataa Mungu, hiyo ni kurudi katika maovu, nawe Mungu atakukataa na uwe hutairithi ile ahadi ametuahidia, nayo ni uzima wa milele. Sababu Biblia inasema katika Ufunuo 1:7, wacha tusome. Unajua kuna watu wanasemaga, na hao ni wale hawajui neno la Mungu, ati once saved always saved. Kama umeokoka, ati wewe ulisema Bwana asifiwe na umeokoka, Yesu ni Bwana, ati wewe hakuna kitu itafanya ukose kufika mbinguni na ukose kurithi ufalme wa mbinguni. Nataka ujue wana wa Israeli wakitoka Misri, wote Mungu alikuwa amesema watarithi nchi ya Kanani, lakini
sio wote walirithi. Joshua na Caleb ndio tu walitoka Misri na wakafika Kanani. Hawa wengine wote hawakufika. Kwa hivyo nasi wale tumeokoka, tukiwa bado tuko katika hii mwili, tuko safarini ya kutoka Misri kuelekea Kanani. Sababu Kanani ni wakati tutatoka katika hii mwili na tuingie rohoni, tuishi na Yesu sasa miaka ambayo haina mwisho. Lakini kabla hatujatoka katika hii mwili, bado tuko safarini na tuko jangwani tukielekea nchi ya ahadi. Na tukiwa katika safari, unaweza tamani kurudi Misri na mwingine hata harudi. Wao walikuwa wameanza kuambiana wachague mmoja awe mkubwa wao, awaongoze kurudi Misri. Na wewe saa hii hata huhitaji kuchagua wa kurudisha Misri, sababu Misri bado iko tu hapo ulipo. Misri iko tu hapo ulipo, sababu maisha ile ulikuwa unaishi bereni kabla uokoke bado iko tu inaendelea. Kama ni kukunywa pombe baa, iko tu hapo kando yako, unaweza amua na uende hapo. Na maisha yale ulikuwa unaishi hapo bereni unayajua, unaweza amua saa hii uanze. Wewe umerudi Misri tayari. Usidhani utarudi Misri na ufike nchi ya ahadi. Kurudi Misri, umerudi kwenye utumwa na huko utaishi, sababu hakuna wa kukutoa huko tena. Na hakuna vile unaweza kuwa unaishi Misri na unaishi Kanani. Hizo ni nchi mbili tena hasiko pamoja. Kwa hivyo huwezi kuwa unaishi maisha ya dunia na bado unasema uko ndani ya Yesu. Wewe usakataliwa na Mungu kama wale wana wa Israeli wenye walikuwa wamefikisha miaka 20 na zaidi. Lakini ukiamua hutayasikiza yale wengine hunena, na ukiamua hutatamani Misri, hata shida iwe gani, hata watu waseme namna gani, hata watu waongee namna gani, wewe uamue safari yako ni ya kuelekea Kanani na uamini Mungu uliye ndani yake ako na nguvu zaidi ya miungu ya huku duniani, wewe kweli utairithi nchi kama Yoshua mwana wa Nuni na Caleb mwana wa Yefune. Tasoma katika Ufunuo 1:7. Samahani, 2:7. Ufunuo 2:7. Nayo inasema hivi: yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Roho anaongea na makanisa, haongei na ulimwengu. Nataka uzike hivyo. Ufunuo 2:7. Wacha nirudie. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye asidaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Hayo ni makanisa yanaongeleshwa. Nayo makanisa kulingana na Biblia sio yale manyumba tunayojua. Makanisa ni kusanyiko la watu wenye wamemwamini Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yao. Wakiwa wamekusanyika mahali, hata wao wamekusanyika hapa ndani chini ya mti. Naonanga huku ni wengi sana wanaabudu wakiwa mahali. Hiyo bado ni kanisa. Nao kama wameokoka wote, hao ni kanisa. Kunao wanaweza kuwa hapo, wako hapo katikati yao na hawajaokoka. Hao sio kanisa. Kanisa ni yule aliye na Roho Mtakatifu ndani yake, sababu alimkubali Yesu Kristo. Nao hao ndio Roho wa Mungu anaongelesha. Anawaongelesha dunia au ulimwengu ukiwa kando. Nao anawaambia yule atakayeshinda atapewa, yule atakayeshinda nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Kwa hivyo yule atashinda, kama vile Yoshua wa Nuni na Caleb mwana wa Yefune walishinda. Nao hawakutamani kurudi Misri na hawakutamani chochote cha Misri, bali
mafikirio yao na mtazamo yao na matumainio yao yote yalikuwa katika nchi ya ahadi ya Kanani. Hao walisida na hao walikuwa wana wa Israeli. Lakini kunao, na hao ndio kanisa siku ya leo. Biblia haijataja dunia, kwa hivyo inaongeleza kanisa. Kumbe kunao wako kanisa lakini hawatasida. Kunao walikuwa wana wa Israeli, hawakuwa wa Kanani, hawakuwa wa Misri, hawakuwa wa Filisti. Walikuwa wana wa Israeli wenye Mungu alikuwa ameahidi atawapea nchi ya Kanani. Lakini wamekosa kusida, sababu wametamani ya kule walitoka, nchi ya utumwa. Nao walikufia jangwani na hawakuingia nchi ya ahadi. Hivyo ndivyo tu kulivyo kwa kanisa siku ya leo, na wale wameamini na kusema Yesu ni Bwana. Yule atakaye sida, yule ambaye hata tamani kurudi Misri, yule ambaye hata tamani ya dunia, na dunia ndio Misri siku ya leo, yule atakuwa mtazamo wake na matumainio yake yote yako nchi ya ahadi. Nao nchi ya ahadi ni ufalme wa Mungu. Huyo ndiye atasida, na huyo ndiye atakuwa kama Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune. Wale watu wawili ambao walisida, nao ndio walisida na wakaingia katika nchi ya ahadi. Watu wote wale walikuwa wametoka nchi ya Misri, hata Musa na Haruni. Hakuna mmoja hata mmoja alitoka nchi ya Misri akafika nchi ya Kanani. Wale walikuwa wametoka Misri, wale walifika nchi ya Kanani ni watu wawili, Yoshua na Caleb. Hao ndio walisida. Na wewe ndio naongeleza siku ya leo, wewe kanisa. Tumesoma hapo tukasikia Roho akiambia makanisa, yule atakaye sida nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Bwana. Na hiyo ni kanisa, na kanisa ni wale watu wameamini na kuokoka. Kwa hivyo kuna watu wameamini na kuokoka na naweza kosa kusinda. Ni kama vile watu wanakimbiaga marathon. Marathon inakimbiaga kilomita 42. Ukianza marathon hapa, hata uwe ni wewe uko namba 1. Tuseme tumeanza hapa tunaelekea Limuru. Hata wewe uwe ndiye namba 1. Tukitoka hapa hata tuvike na huko juu kunaitwa Lironi, bado uwe namba 1. Alafu ukifika hapo mbele uanguke chini ama uumie, mwingine akuje akupite. Akifika pale mwisho pale, kamba itakuwa imewekwa ya uzidi, aikamata yakiwa mbele. Hakuna mahali watu watasema wewe ndio ulikuwa umeongoza. Huyo ako namba 1 ndiye atapewa zawadi, hata kama uwe ulikuwa umemwacha na kilomita gapi, haijalishi hivyo. Kwa hivyo yule amesida ndiye anapeagwa zawadi, haijalishi alianzia akiwa wa mwisho, lakini amesida. Hivyo ndivyo tu tulivyo katika hii ufalme wa Mungu. Yule atakaye sida, saa hii tukiwa katika hii mwili bado tuko safarini. Tuko safari ya kutoka Misri tukielekea Kanani. Kanani tutafika wakati tutatoka katika hii mwili. Na ukiwa katika hii mwili unaweza tamani ya Misri na urudi Misri. Nimekuambia Misri iko tu hapo ulipo, sababu yale matendo ulikuwa unatenda maovu bado iko tu hapo. Hakuna mahali imeenda. Nawe utakuwa umesidwa na utakuwa na hutapewa ruhusa ya kukula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Bwana. Ufunuo 2:7 inasema ni yule atakaye sida, huyo ndio Yesu atakubalisha ama ampe ruhusa ya kukula matunda ya mti wa uzima. Na hiyo ni kanisa inaongelezwa, sio dunia. Kwa hivyo kuna mtu atakuwa ndani ya kanisa na akose kusida. Huyo atakuwa kama wale wana wa Israeli wenye hawakusida na hawakumuamini Mungu, wakatamani ya Misri, nao Mungu akawamalizia jangwani. Bado hawakuingia nchi ya ahadi, ijapokuwa wakitoka Misri wote walikuwa wanaelekea huko, na wote walikuwa wanatamani na wanasema tutafika huko kwa mafikirio yao. Lakini wakiwa jiani wakakosa kusida, wakashidwa sababu ya matumainio yao na matamanio yao. Wakatamani ya kule wametoka, badala watarajie na watamani ya kule wanaelekea. Na wewe unaweza tamani ya kule ulitoka kwa utumwa wa dunia na maisha maovu na maisha ya dhambi, uitamani uanze kuifanya. Hata kama umeokoka utakuwa umesidwa kama wana wa Israeli. Lakini kama hutarudi nyuma
Unajua ukiokoka sasa ni kuacha. Biblia inasemaga ya kale yamesahaulika, lakini ya kale yakisahaulika na yafutiwe uanze kuitenda tena, unafikiria itakuwa imesahaulika? Si itakumbukwa. Kwa hivyo ni wewe uamue kama utakuwa mmoja wa wale watakuwa wasidi, kama vile Ufunuo 2:7 inasema. Na ukisida utapewa ruhusa ya kukula katika mti wa tunda la uzima ulio katika bustani ya Bwana. Nawe utakuwa mmoja wa wale watapewa zawadi. Zawadi ni ya wale watasida, sio ya wale watasidwa. Kalebu na Yoshua walisida, na ndio maana ni wao tu waliingia katika nchi ya ahadi. Kwa wale wao wote walikuwa wametoka nchi ya Misri, wawili tu ndio walisida. Na wewe jiulize kama utakuwa mmoja wa hao wawili wenye watasida, ama utakuwa hao wengine wote wenye walisidwa na wakakosa kuingia nchi ya ahadi, ijapokuwa ni wao walikuwa wameahidiwa. Saa hii sisi tumeahidiwa uzima wa milele. Wale tumemwamini Yesu Kristo kama mwokozi wetu, ndio tumeahidiwa na tukamwamini, kama wale wana wa Israeli vile waliahidiwa na wakakubali kutoka Misri na wakaanza safari. Walikubali na wakaanza kutembea wao wenyewe. Hakuna mtu alibebwa kilazima kaambiwa tunaenda leo tunaenda Kanani, ati unakataa tutakuvuka kama twende. Wao walikubali wote wakaanza safari. Vile na wewe ulikubali ukasema utaokoka, ulikubali wewe mwenyewe na ukaanza safari. Lakini ukiwa katika hii mwili bado uko safarini, hujafika nchi ya ahadi. Na ukiwa huku jangwani una amani ya kule ulitoka Misri na uanze kuyatenda, ama na urudi huko. Wao walikuwa wamesema wachague mtu wao mkubwa wao awarudize Misri. Wewe nikakwambia hakuna mtu unastahili, hata haufai kuchagua mtu, sababu Misri yako iko tu hapo ulipo. Matendo maovu iko tu hapo ulipo. Inatendwa tu hata na wale mnatembea na wao. Inatendwa tu hata na wale mnafanya kazi na wao. Kwa hivyo unaweza tamani na uanze kuishi kama wao. Wa Misri wako tu hapo ulipo. Hawako bali kama vile walikuwa wakati wa wana wa Israeli. Ni mahali hata walikuwa wanafikiria tukifika katika lile ziwa la Shamu, ni nani ataweka mti juu ndio tupate barabara ya kupita. Hiyo bado ilikuwa ndani ya mawazo wao. Wanaona tukifika hapo sasa tutafanya. Ndio maana wanaona wachague mmoja wao, labda mwenye walikuwa wanaona kama ako na nguvu, iko karibu kukaribia ya Musa, ndio awarudishe. Lakini wewe hakuna bahari ya Shamu iko mahali ati utazidwa kuvuka. Wenye wanatenda maovu mnafanya kazi na wao, wengine mnaishi na wao hata kwa nyumba moja wengine. Lakini ukiwasikia vile wanaongea ni kama vile wana wa Israeli walisikia wale wapelelezi 10 na wakafikia vile wamesema ni ukweli, wakakosa kuona Mungu ako na nguvu. Hata kama ni ya ukweli, wakakosa kuona nguvu ya Mungu imesida hiyo majitu wanaambiwa, nao wakaogopa. Na wewe unaweza ona hii safari ya wokovu kama ni gumu sana. Utamani maisha ya hao wa Misri mnaishi na wao, wale hawajaokoka. Ukitamani wewe utakuwa umesidwa na hutakula tunda la mti wa uzima ulio katika bustani ya Bwana. Na wewe hautakuwa umesida, na wewe utakuwa umekataliwa na Mungu kama vile wana wa Israeli walikataliwa na Mungu na wakakataza kuingia katika nchi ya ahadi. Na wewe hutaingia. Lakini ukikosa kusikia wa Misri na ukose kuamini vile wanasemanga, unajua kuokoka sio kusema ati shida za hii dunia utakosa kuzipata. Shida za dunia ni kama kawaida, utapatana nazo kama vile watu wengine wanapatana nazo. Lakini unafaa ujue wewe sio Mumisri na wewe si Mfilisti. Ujue wewe ni mtoto wa ahadi. Wewe ndiye mwana wa Israeli wa siku ya leo, na Mungu ako pamoja nawe. Hata hiyo magumu unaona kama ni magumu, wewe ujue Mungu ako na uwezo wa kukutoa katika ile magumu. Wacha kuona kama hao wa Misri ama hao watu hawajaokoka kama wanaishi maisha mazuri kukuliko. Uanze kutamani maisha yao. Wengine wanafanyaga biashara haramu, ndio unaona wakiendeza magari kubwa kubwa. Wacha kuzitamani. Wewe angalia kule unaenda. Angalia ahadi yenye Mungu amekuahidia, uzima wa milele. Wao wanaeleza hiyo magari kubwa kubwa, kwani wako na miaka ngapi wamebakisha ya kuishi hii dunia? Na ile miaka mingi ndio wataishi wakiteseka, na wewe uishi ile miaka hiyo ingine yote ukifurahia. Si uvumilie hii mateso ya hii mwili ya wakati mdogo mfupi, nawe uingie katika nchi ya ahadi ukiwa umesida kama Kalebu na Yoshua. Lakini ukikaa kama wana wa Israeli wale wengine, hautakula
tunda la mti wa uzima ulio katika bustani ya Bwana. Hata kama saa hii unasema umeokoka, unaweza kosa kufika nchi ya ahadi ukisikiza wa Misri na ukitamani kurudi Misri na ukianza kutenda ya Misri. Niwe ujiulize unataka kushinda ama unataka kushindwa? Unataka kuwa Yoshua na Caleb ama unataka kuwa kama wale wapelelezi wengine 10 wenye walikufia hapo mbele ya Bwana sababu ya kuleta habari za kuogofya? Nao badala ya wape watu tumaini wakawafuja moyo. Barikiwa na Mungu akutendee mema, akuinue, sababu ni Mungu mwema. Wacha tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu muumba wa vyote, wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye uliyetuokoa. Ulikufa sababu ya dhambi zetu, na kweli tukiamini ati ulikufa na ukafufuka juu ya dhambi zetu, huwa tunazaliwa upya na tunakuwa viumbe vipya. Wacha tusiwe kama wana wa Israeli wale walikufa moyo na wakaona kama hutaweza kuwafikiza katika nchi ya ahadi sababu ya yale kusikia yale walioambiwa na wale wapelelezi 10 wenye waliwafuja moyo. Wacha sisi tusisikize ya watu wenye kutufuja moyo na wengine wenye kutuonyesha kama wokovu ni kazi ya bure. Tusitamani Misri na tusitamani yale yanayofanywa na Wamisri. Wamisri wa siku ya leo ni wale wote hawajamwamini Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao. Na sababu tunaishi karibu na wao na tunaishi pamoja nao na tunafanya kazi pamoja na wao, wacha tusitamani maisha yao, tusitamani ya Misri, bali akili yetu na mawazo yetu yawe tu yanatazamia ya mbinguni, na ni kule ahadi yetu ilipo. Na tukikaa hivyo tutakuwa washindi na tutapewa ruhusa ya kukula katika mti wa uzima wa milele ulio katika bustani ya Bwana, kama vile Ufunuo 2:7 inavyosema. Na kuwa washindi ni kukutumainia wewe Mungu na kuona wewe ndiye muweza na mwenye nguvu zote. Nimeomba hayo machache nikijua umeyasikia. Naye mwenye ananitazama na hajakubali kutoka Misri, bado ako Misri, ajue gharama ya kuwa mtumwa Misri ililipwa msalabani na Yesu Kristo. Na ni yeye amekatalia Misri. Hata Firauni amekubali aende, lakini amekataa. Na yule naye amekubali kutoka Misri, mpe nguvu asitamani ya Misri na asitamani kurudi Misri, bali awe mshindi kama Yoshua na Caleb, na awe mmoja wa kuingia katika nchi ya ahadi. Nimeomba haya machache nikijua umeyasikia, na katika jina lako kuu Yesu nimeomba na kuamini. Barikiwa na Mungu akuinue, akutendee makuu, na awe pamoja na wewe milele na milele daima.